Maneno ya wafanyakazi, tumeongea maneno mingi. Unaona mtu anatafuta kazi, akipata kazi, tena kufanya kazi ni ngumu. Na tulianza vizuri, na naona kidogo tunaanza kurudia tena nyuma nyuma kidogo. Na nataka niwaeleze sisi kama staff, kama wafanyakazi, hatuna biashara nyingine ya kufanya. Biashara yetu ni nini? Kuhudumia mwananchi. Hawezi kaa Nairobi alafu hudumia watu. Iko namna kama hiyo. Marka talaba ngadi do inshallah. Dibkina waxa way marka talab la qaadanaya qaylina marka. Shaibka. Reer rebel loo jeeda qabiile bala sal yeele iyo maneno itakwisha. Ni option ni mbili. Kama ni Mandera ni mahali shida ya kufanya kazi, unafanya nini? Unawacha kazi, unaenda mahali mzuri. Because uwezi kuwa unakaa kwa asili, unapiga kwa hoteli ama town, alafu mwananchi anakuongoja hapa usaidie. So hiyo maneno, tayari tuko na intelligence ya kutosha na tutachukua hatua. Na sio kusema hivyo. Mimi sipigagi kalele, lakini action nikichukua ni ngumu kureverse. Si mnajua namna hiyo? So nataka niwaeleze Mandera County staff. Please, nasema nini? Tafadhali, sio? Watu wengi wanasema usiseme tafadhali. Mara mingi watu wananiambia wewe kidogo kwa farm, usiseme tafadhali. Lakini bado nitasema tafadhali. Lakini tafadhali sio vile unasikia tu tafadhali. Actions will follow. So wewe kama uko na kazi muhimu ingine ya kufanya, chagua. Kama hii sio muhimu, endelea na hiyo.